Huwafanyi watu wajute kukupoteza kwa kuwaomba, na wala huwafanyi wajute kwa kujielezea, na wala huwafanyi wajute kwa kutaka kuwa karibu yao. Unawafanya wajute pale kutokuwepo kwako kunavyokuwa na uzito kuliko kuwepo kwako kulivyokuwa. Sasa hivi hauhitaji kuwarudisha kwenye maisha yako, bali unahitaji kuirudisha nguvu yako. Na utakapofanya hivyo, kila kitu kinabadilika. Usiogope. Katika video hii utajifunza kanuni 5 za kuwafanya watu wajute kukupoteza. Hakuna mapambo, hakuna kujifariji, hakuna kulipiza kisasi. Uhalisia pekee. Namba 1. Ondoka jumla. Watu wanapopoteza kitu cha thamani hawahisi mara moja. Wanahisi pale wanapojaribu kukifikia na hakipo. Sio nipo busy, sio nimepoa, sio nimebadilika. Hakipo. Hakuna stories, hakuna kuangalia kwa siri, hakuna likes za bahati mbaya, hakuna nilikuwa na kukumbuka tu, hakuna chochote. Kwa sababu kila unapobaki unaonekana, unapunguza thamani yako. Uwepo wako unakuwa hauna maana. Kutoweka kunafanya mambo matatu kisaikolojia. Kunaondoa upatikanaji na kuleta tofauti. Kunavunja mazoea na kuleta hamu ya kujua. Kunawalazimisha kulinganisha na huleta majuto. Wanaanza kulinganisha kila mtu mpya na wewe waliyekupoteza. Sio kwa sababu unajaribu kuwavutia, bali ni kwa sababu upatikani tena wa kuchukuliwa poa. Ukimya wako unakuwa ujumbe, na ujumbe ni wewe si chaguo wanaloweza kulirudia. Namba 2. Acha kuwazungumzia. Njia ya haraka ya kupoteza mvuto wako ni kuendelea kutaja jina lao. Kila unapowataja, unajifunga kwenye toleo lako la zamani, na toleo hilo si wewe wa sasa. Watu hawajuti kumpoteza mtu ambaye bado anazunguka kihisia karibu nao. Wanajuta kumpoteza mtu ambaye ameendelea mbele kabisa kiasi kwamba wanahisi hawana nafasi tena. Ukimya sio udhaifu, ni nguvu. Sio nguvu ya makelele, sio nguvu ya kiburi, ni nguvu ya kisaikolojia. Kwa sababu unapoacha kuwazungumzia, unarudisha simulizi ya maisha yako. Unarudisha nafasi ya akili yako. Unarudisha mwelekeo wa hisia zako. Na maisha yako yasipowahusisha tena kama rejea, wanaanza kujiuliza kwa nini hawapo kwenye dunia yako tena. Hapo ndipo majuto yanaanza. Sio unapolia, sio unapojielezea, ni unapowasahau. Namba 3. Kuwa toleo lililoboreshwa. Sio kwa ajili yao, ni kwa ajili ya toleo lako ambalo alikubali kubaki dogo. Boresha mwili wako, boresha akili yako, boresha viwango vyako, boresha nidhamu yako. Sio kwa njia ya kujionyesha, bali kwa njia ya kimya isiyopingika. Ukuaji ambao watu hawawezi kuupuuza, lakini hawawezi kuufikia. Unakuwa imara zaidi, mchaguzi zaidi, mtulivu zaidi, unajitosheleza zaidi. Hutoi tena nishati ya uhitaji, unatoa uthabiti. Na hiyo ni hatari. Kwa sababu mtu akiona haukuvunjika, ulijijenga, hajuti kwa sababu yako. Anajuta kwa sababu umeweza kuishi bila yeye. Anagundua hakuacha mtu aliyevunjika, aliacha mtu aliyemzidi. Na hiyo inamuumiza. Namba 4. Usijibu mashambulizi yao. Hii si nia, ni vipimo vya uthibitisho. Hey, unaendeleaje? Hii ilinifanya nikukumbuke. Hizi si mialiko, ni majaribio. Wanapima kama bado wanaweza kukufikia na kupata umakini wako. Na unapojibu, unawaambia, ndio, bado unadhibiti mlango wangu wa kihisia. Usipojibu, unawaambia, huna nafasi tena kwenye mfumo wangu wa kihisia. Na hiyo inauma kuliko ujumbe wowote. Kwa sababu sasa hawajui wamesimama wapi. Hawajui kama bado unajali.
Hawajui kama umeendelea mbele. Hawajui kama bado wana maana. Huku wakataa, uliwaacha na sintofahamu. Na sintofahamu wafanya watu kuwa na mawazo mengi. Namba 5, ishi kama tayari umeshinda. Hapa ndipo wengi huigiza. Usichapishe nukuu. Usionyeshe furaha ya bandia. Usijaribu kuonekana ujali. Kuwa ujali kweli. Maisha yako yanakuwa yamejaa. Siku zako zina muundo. Malengo yako yana uzito. Akili yako ina mwelekeo. Unaacha kujibu, unaanza kujenga. Unaacha kuangalia nyuma, unaanza kusonga mbele. Na mtu anapoona maisha yako si matupu bila yeye, si mabaya bila yeye, hayajasimama bila yeye, anatambua kuwa kitovu alikuwa sura tu, na kitabu kiliendelea bila yeye. Hapo ndipo majuto yako, sio kukupoteza, lakini kugundua hukumuhitaji kuwa wewe uliye sasa. Umepata kitu? Tuambie nini unafikiri kwenye maoni. Vile usiache kuonyesha upendo kwa kulike na kusubscribe. Hadi wakati mwingine.